Subscribe ngomba usia kamba na tuenda na uki liongomba usia kamba kana nata. Hello? Hello? Ovo wagu. Kimwa ziyono? Unene na nakamwana kwa kwa text ya Facebook, fu WhatsApp. Oh. Ovo wagu mwenene ngomba ui itu. Kimwa ziyono? Na wanende wanensa. Ya. Ndimba YouTube creator na ndiri ana video ndiri angi shoot na ndiri ana kikundano chikito angu mba usi akamba na nduwe we tiwa we mweni wito ambe after mafanzi ma kukule ili atende na kumanda na story agu na documentary na teko mano na kutio kevye ayenye ndiko nao yozu ndiko nao yozu. Anyways, then now ku manondo ende na jo surprise na ka documentary kuna na kutumia bo. Yani kwa kwenye ni zawa lakini yenge wazi ya kuonji wa water hizo ndiko na. Eh. Na chote ne noka ni promote. Da? Chone noka utikatike yenge oka ni promote yo kedia channel chako na ni promote yana require ni ya masabu ma mbesa au ki biashara. Yakato kako mana to izu. Ilata kako mana. Eh. Ni sa nyinge ndiye na bindeseo. Subscribe ngomba usia kamba na tuenda na uki liongomba usia kamba kana nata. Iga.